wana gomena alikuwa nasema mambo ya kugimbia, hawa na riata wamekuwa kitumia shamba yangu, wanagimbia saile nabata kuli hata hakuna hata sikuagi hata hakusema na wamekuwa kitumia shamba yangu free of charge. Sasa hiyo shamba ni amalisha ngombe, kuja kimbia bana vigana na ngombe wewe bana kuna nyambe. Hakuna cha kusema kata na kata ya nani? Alafu hii ngombe itakwenda pande gani? Kuna tembea kimbia sasa hilo ukipata kitu angalia mimi. Ama si baby karibu mimi taanza kujaje FV, nitaweka kit. Alafu hakuna kutembea. Maana mimi nasikia wewe ni muoga uliogopa kutembea kwa mtoni. Atilao sema try it with. Shukuru kaunti ya wasingishi katika Kenya hii wana Mandago umefanya kazi nzuri sana, umeendelea na kazi nzuri. Hata ile mtu ambaye anakuja kusimama na wewe huko mengine ametoka huko kwetu, amemaliza hospitali, alimaliza hata mojari, na nyinyi mwangalie pesa ambaye mtakuja patiwa raia, maana hiyo pesa ilikuwa 15 million ya kuongeza mojari. Lakini ameweka mfuko anataka kuja kusimama uwasingishi. Mtakuja kulia hapa. Hiyo mtu mimi naelewa yeye sana. Na nimesema hii mambo kila bali na mbele kipigo tini, lakini ameogopa. Maana mimi nitaenda kusema bila ameiva. Niko na kila kitu. Kwa hivyo wana Mandago hii dunia watu ni yangu. Tutasaidiana na wewe. Wala maneno mambo ile mama yalikuwa nasema mambo ya kuku. Hiyo ni mambo ya ile mama ile ambayo tulitakuwa ile women rep. Naitwa Yusila. Hiyo ni wewe mama ya maendeleo kwenda ona Yusila bana simba gabana. Hiyo ni mambo mengine. Hiyo ni kinyo wa mama kwenda ungeni. Na wewe bwana Mandago usijaribu kulete bibi yako hapa kwa siasa. Kwanza akae kwa nyumba bibi sisi chakula za ile zinakuja huko. Mambo ya mayai na nini na hiyo ni mambo ya Yusila na nyinyi bana hiyo. Hii ni gabana ya nje bana gabana ya mayai.